unaitwa ai. What are English? What are vocabularies? Unasikia? Na bado Ruto nataka kumwambia, ukiona kanisa ya mtu anaitwa Waweru, weka chini. Ukiona kanisa imeandika jonjo nyoroge pasa nyoroge, Ruto weka chini. Ukiona imeandikwa Wamboi, Ruto weka chini. Au wote wako na deni yako. Hapo ndio ulipeleka sadaka, wamekataa kurudisha. Sisi hatukukula pesa yako. Ukipata kanisa imeandikwa Wafula, achana naye. Ikiandikwa Mera pia fanya hivyo hivyo. Ikiandikwa Mundi, achana naye. Ukiandikwa Nyango, achana naye. Lakini ikiandikwa tena hata Nganga. Nganga. Ukipata imeandikwa Nganga, fikiria mara mbili. Nganga ako na power. Anaweza kufanyia mambo. Ya Nganga usiweke chini. Ule jamaa ako na power zingine anaweza kuweka chini. Sasa lazima ufikirie mara ngapi kabla uweke kanisa ya Nganga chini. Sijawahi ona bishop anabanga full combat. Ni Nganga peke yake hapa Kenya. It means ako na power zingine chini ya maji. Nikiingia kwa foreigners, Bwana ni nani? Mungu ni nani? Saa hii ma foreigners wako na deni yetu. Sikia hapo nataka kusema. Sababu gani? Raila anaenda kusimama EU. Ukijua wewe ni foreigners, unatoka wale wanauzaga kahawa. Ni Wakongo ama Waburundi? Waburundi wanauzaga kahawa. Wakongo ni protector. Yasim. Alafu Sudanese wao walikuja tu hapa na kuchora matatu. Wanauza makombe. Na wale wengine wale Waganda. Wanafanyanga kazi mjengo isili. Na kazi ya nyumba. This time round, pigia ambasada yako. Kama wewe ni Mkongo, pigia ambasada huko, mali yako tao. Kama wewe ni Burundi, acha mambo ya kuuza kahawa, pigia ambasada yako. Kama wewe ni Sudanese, hata sisi wajaluto toka Sudanese, lakini pigia simu. Raila Murudinga akifika next year, pigia ambasada yako, aongee na president yake, aende pigia Raila Murudinga kura. Ukijua wewe ni Mrwanda na wewe ni wa Burundi unauza kahawa hapa na president yako resigned toke hajapigia Raila Murudinga kura, utaenda. Hauna bahati hapa Kenya. Hey. Hauna bahati. Wewe ni Sudanese na president yako hajapigia Raila Murudinga kura. Aki result ikitoka, tumesikia hadi president yako hajapigia Raila Murudinga kura, nuko hapa Kenya. Utaenda. Mbio. Wewe ni wa Burundi utaacha kahawa. Wewe ni Sudanese tatua utachora hapa Kenya. Wewe ni Mkongo protector, kuna mahali utausa. Na mziki na hiyo makanisa wanaendanga. This time round tunashika watu wa foreigners. Walikuwa najua Kenya wanakimbia tu ni kama Lake Victoria huko Nyanza. Pigia mtu wako mapema. Mwambie Museveni na kubeg. Pigia tunaenda Murudinga kura. Hapa Kenya ni mzuri. Tuko na amani. Wewe Mrwanda, wewe Burundi, kahawa sisi tunanunua kahawa. Pigia huyo jamaa mapema. Kama wezi, waende maandamano. Ya mwisho, embarambamba. Ya mwisho, embarambamba. Kaa vizuri. Wakisi, ukijua wewe ni Mkisi, abaguzi. Sakawa ndiye alikuwa leader ya wabaguzi. Embarambamba, nataka kujua, huyu embarambamba anateswa na Mkamba huyu. Mkamba. Anaitwa Sakawa. Nito yani? Mtu wa Ezekiel. Siku gani, yani Mkamba amesapanis Mkisi. Siku gani? Yani Mkamba anapanis Mkisi. Juwe Mbarambamba alisema watu wa kuuchi. Aliimba watu wa kuuchi. Wa Kenya tu kuuchi wote. Na mimi nimekubali. Sababu gani? Pastor ako kwa church. Ako kwa church, yeye ni pastor. Anaomba. Mama kanisa pia ako pale. Wewe umesahau na skirt wanaendanga na charge. Inafika hapa. Hiyo ni sadidi hizo ni mtu akishikwa ni shetani. Hivi. Wanafunga leso. Mtu anaenda na ragged charge. At least ni yaro wanavanga kanzu. Pastor ako pale. Uka. Wakisisi mama na imbarambamba.
kama wawezi mama na mbara mbama, tutafanya transa, yani transfer, tutapewa kisi ya Tomi Sifa. Na tupewe mbara mbama kuja Luo. Tumekubali kila kitu. Waluya walifukuzwa kanga, tumechukua kanga. Walisema wataki ukanga. Hatujafukuzwa ukanga. Hey. Hatujafukuzwa ukanga. We Mluya nyamaza. Walisema ukanga hajaenda shule. Sisi tulisema ukanga amesoma. Ukanga akakuja akasema yeye ni Jaluo. Hakuna Mluya, hakuna ndevu. Ukanga peke yake. Tukamwambia ukanga kuja Luland. Ukanga akukubali yeye ni Jaluo. Eh? Embara mbamba. Mkisi lazima simame na embara mbamba. Kama embara mbamba unasema ati 6.4 million. Huyu jamaa atatoa wapi? Atatoa wapi? East and Central Africa, embarambama ndio naingia kwa matope. Piki yake. Ni akule. Wakenya wanapenda kitu kama unaomba omba. Sahi nikitoa paybill, Wakenya watasema hey, songa songa unaomba omba. Lakini nikini hata nipate ni nanga tu kidogo. Wewe songa songa ameua mama yake. Ndio ameamoka. Ameingia. Sahi wanatusi embarambama. Nataka kumwambia huyu lawyer anatoka Kisii. Deni Kanumari. Ulifanya vizuri kusimama na Embara Mbamba. Embara Mbamba alikuja kwa media hapa Jakaranda. Akaomba msamaha. Akasema hata kama aliimba wamsamee. Juu hata hizo vitu alikuwa anaimba ni kama Wakenya ndio wanachukua hizo vitu. Juu Wakenya wanafikiria vibaya hata kuliko vile wanafaa wafikirie. Mkenya ndiye mtu akiona tu ukigusa matako ya yani hapa chest ya mwanamke hivi anajua unamtaka. Lakini mtizaji akiona hivi anasema msamani, samani. Eh? Samani. Lakini Mkenya ametoa macho zote na mate zinatema chini. Jaribu wewe Mkenya weke ndani. Utajua ujui. Ukisoma John ya mwisho. Ukisoma John 8 mpaka 11 nasema aje. Kuna mama walipata kama alikuwa anafanya ngono live. Kuna mama alipatikana kama wanafanya ngono live. Yaani katiba masaa Musa aliandika, aliacha Wayahudi, ilikuwa imeandikwa so long as ukipatikana ukifanya ngono live unapigwa na mawe mpaka unauawa. Wakashika mama wakampeleka huko kwa Yesu. Kwa temple. Yesu aliuliza, kama hujawahi fanya dhambi kama hiyo, chukua mawe mpige nayo akufe. Hakuna mtu alipiga huyo mama. Walianza kutoka nje kwa wadogo mpaka wakubwa. Eh? Yesu akabaki na huyo mama, akamwambia hizo dhambi zako zote nimekufugive. Narudi na usifanye hiyo kitu tena. Ndiye nasema sababu gani wawezi kufugive mbarambamba. Kama walisamehe Bishop Johanna. Kama huyu wa Mombasa aliua watu wengi. Okay. Eh? Makenzi aliua watu wengi. Barasa amepiga mtu risasi. Eh? Huyu sahi nani amebomoa kanisa yake? Babu hata upaguzi. Eh, nani? Anaitwaje? Bishop Wajiru. Amekula sadaka for how long? Johanna ametumbukiza mikono. Eh? Kuna moja ametumbukiza mkono ya private party ya mama hapa. Wanaona? Kuna moja tena umbwa ana dance na Pampers. Wanaona tu. Embarambamba ni wanaona. Embarambamba si muisi. Eh? Wakisi, simama na embarambamba. Wakisi wa simama na embarambamba. Wakisi wa simama na embarambamba. Asante. You are wise.